Yes, shalom. Mungu akubariki sana. Kama tulivyopatana leo usiku tutafanya maombi ya singles wote wale wanaomwamini Mungu kwa habari ya ndoa. Nikasema ni wale waliozuiliwa wasiingie kwenye ndoa, wale waliofungwa wasiingie kwenye ndoa na hawajui kilichowafunga. Maombi haya yatakuwa na pati 5. Pati ya kwanza ambayo tunaianza leo, natamani sana tumlilie Mungu reveal kile kitu ambacho kipo, chochote kilichofanyika kikatufunga, kikatuzuia tusiingie kwenye ndoa. Tunaomba Mungu akireveal. Alafu pati hii nataka tuharibu hivyo vitu, iwe umekiona iwe haujakiona, wewe kiharibu kwenye ulimwengu wa roho. Baada ya pati hii ya kwanza tutakwenda kwenye pati 2, 3, 4 mpaka 5. Kwaona nina imani kabisa wengi wenu mko tayari kwa ajili ya maombi haya, na hapa nitatoa tu mwongozo mfupi wa kile kitu ambacho ninatamani ukifanye. Kwa hiyo twende kwenye maombi. Mshukuru Mungu kwa ajili yako, mshukuru Mungu kwa ajili ya familia yako, mshukuru Mungu kwa ajili ya kule ulikotoka. Asante Mungu kwa ajili ya neema yako, asante kwa ajili ya ukuu wako, na asante kwa ajili ya fadhili zako. Mshukuru Mungu pia kwa ajili ya program hii. Mshukuru Mungu kwa ajili ya wote ambao watakuwa wanaomba maombi haya. Inua imani yako kwa nguvu kabisa ukiamini Mungu anaweza. Twende kwenye ulimwengu wa roho. Baba, katika jina la Yesu tunasogea mbele zako tena usiku wa leo tukiomba Mungu, kama kuna kitu chochote kile kinachohusika na watoto wako kuingia kwenye ndoa, tunaomba Mungu ukakifunue. Tunaomba Mungu ukakifunue. Kama kuna mahali popote wamefungwa, kuna kitu chochote kile kimefungwa akikawazuia watoto wako kuingia kwenye ndoa, ninaomba Mungu ukakionyeshe. Ninaomba Mungu ukakionyeshe. Haya, twende. Chochote kilichonifunga nisiingie kwenye ndoa, chochote kilichonizuia, agano lolote lililopo katika ulimwengu wa roho, chochote kilicho katika ulimwengu wa bahari, chochote kilicho katika ulimwengu wa maji, chochote kilicho kwenye ulimwengu wa ardhi, chochote kilicho kwenye ulimwengu wa misitu, chochote kilicho kwenye miili ya wanadamu kilichonizuia nisiingie kwenye ndoa, leo kikafunuliwe. Mungu nionyeshe ni kwa nini siingii kwenye ndoa. Mungu ninakuomba, Mungu ninakusihi unionyeshe ni kwa nini siingii kwenye ndoa. Baba, ninakuomba unionyeshe ni kwa nini siingii kwenye ndoa. Nionyeshe ni nini kinanizuia Mungu nisiingie kwenye ndoa. Nionyeshe Mungu ni nini kinanizuia nisiingie kwenye ndoa. Baba ninaomba unifunulie usiku wa leo. Ninaomba unifunulie usiku wa leo Mungu ninaomba unifunulie. Omba. Mwambie Mungu nionyeshe. Nifunulie Mungu. Nionyeshe zile siri zilizofunga eneo hili la maisha yangu. Nionyeshe ni agano gani lipo Mungu. Sema na mimi Mungu, nifunulie. Chochote kilichonifunga Mungu nisiingie kwenye ndoa, kiweke wazi usiku wa leo. Baba, ninakusihi, nimechelewa kwa muda mrefu. Mungu, kwa miaka mingi nimechelewa Mungu. Nifunulie kila kilichonizuia nisiingie kwenye ndoa. Kiweke wazi Mungu. Ikiwa ni agano linalotoka upande wa baba yangu, nionyeshe kile ambacho baba yangu alifanya na kinachonizuia nisiingie kwenye ndoa. Nionyeshe kile ambacho mama yangu alifanya kinachonizuia nisiingie kwenye ndoa. Nionyeshe Mungu kile ambacho watu wengine wabaya walifanya nisiingie kwenye ndoa. Baba, nifunulie. Kama ni uganga, nifunulie Mungu. Nifunulie leo Mungu, nifunulie. Omba. Iya na Mungu, mwambie nifunulie. Chochote kilichopo kwenye ulimwengu wa roho kinachonizuia nisiingie kwenye ndoa, Mungu kiweke wazi leo. Kiweke wazi Mungu. Ulivyofunua ile ndoto kwa Farao Mungu, nifunulie. Ulivyozungumza na Yusufu Mungu, nifunulie. Ulivyozungumza na Danieli, nifunulie. Mungu kwa kumaanisha. Rudia. Mwambie Mungu nifunulie. Kiweke wazi. Kama ni agano, madhabahu yote iliyopo, mtu yoyote, ndugu yangu, mama yangu, ndugu zangu wa damu wanahusika na mimi kutokuingia kwenye ndoa, Mungu nionyeshe ni nini kilifanyika. Nionyeshe ni nini walifanya Mungu. Mungu, kama kuna mtu yote alifanya kitu chochote mimi nisiingie kwenye ndoa, Mungu nionyeshe. Baba nionyeshe. Omba. Hilo ombi lirudie mara nyingi kwa muda mrefu. Liombe hata lisaa lizima. Mimi nimekupa tu mwongozo, omba hata lisaa lizima. Mimi nitavuka niende kwenye prayer point
Ya pili, kwa sababu ya muda, wewe hilo ombi uliombe hata lisaa zima, omba. Mlilie Mungu, mwambie kuonyeshe kilichopo, kile kilichofanyika. Mwambie kama ni makosa yako akuonyeshe, kama ni makosa wengine akuonyeshe. Mwambie kama ni wale watu uliongea nao kwenye mahusiano wamekufunga usiingie kwenye ndoa, mwambie Mungu akuonyeshe. Alafu tuende kwenye prayer point ya pili. Asante Mungu kwa kufunua, asante Mungu kwa kufunua chochote kinachohusika na mimi kutokuingia kwenye ndoa. Ninakiharibu kwa damu ya Yesu, kwa nguvu katika damu ya Yesu. Chochote kilichonizuia nisiingie kwenye ndoa, ninapambana nacho. Kila upinzani uliopo kwenye ulimwengu wao unaonipinga nisiingie kwenye ndoa, ninapingana nao, ninakiharibu. Ninaenda kwenye ulimwengu wao, kiwe kinaonekana au hakionekani. Chochote kinachonizuia nisiingie kwenye ndoa, leo ninakiharibu. Hakitasimama. Sitaacha kitu chochote kwenye ulimwengu wao kinachonizuia nisiingie kwenye ndoa. Nakiharibu. Naharibu kwa moto. Kwa Roho Mtakatifu nafanya vita na kila roho inaonizuia nisiingie kwenye ndoa. Nafanya vita. Naiharibu hiyo roho. Iharibike usiku wa leo. Napita kwenye ulimwengu wa roho, napita kwenye ulimwengu wa ardhi. Chochote kilicho kwenye ulimwengu wa roho kinachonizuia nisiingie kwenye ndoa, wanaume wa kipepo, wanawake wa kipepo, maroho mabaya, maroho ya mizimu, maroho ya uchawi, maroho ya uganga, wale wanaume niliingia nao kwenye mahusiano, wale wanawake niliingia nao kwenye mahusiano, laana yote ile, agano lolote nilopo linalonizuia nisiingie kwenye ndoa, haribu kwa moto. Omba kwa hasira, omba kwa nguvu. Kila kilicho kwenye ulimwengu wa roho kinachokuzuia usiingie kwenye ndoa, kiharibu. Hakikisha unaharibu. Wewe sema na haribu, kiharibike kwa moto, kitekete kwa moto, kitekete, kisisimame tena. Roho yoyote ile, uchawi, uganga, maneno mabaya, chochote kinachoendelea kwenye ulimwengu wa roho nisichokijua kinachonizuia nisiingie kwenye ndoa, leo ninakiharibu kwa nguvu ya damu ya Yesu, kwa nguvu katika damu ya Yesu. Kiharibike. Haribu. Tumia muda wako mwingi kuharibu. Tumia. Omba hili lisaa, omba hili ombi hata lisali moja, ukiharibu. Maanisha katika jina la Yesu. Rudia maombi mawili ukimaanisha kabisa. Rudia. Omba haya maombi kwa masaa mawili. Haribu katika jina la Yesu. Ukimaliza, kama ukutoa ile sadaka yako, tolea haya maombi, haya sadaka, alafu tukutane tena day 2 kesho. Natamani mtu mmoja afanye maombi kwa kina zaidi. Hapa nimekupa tu picha kile ninachotaka ukifanye. Kwa hiyo fanya kwa wakati wako, rudia, maanisha kabisa, piga kelele, omba, piga mikono wakati unaomba, haribu, teketeza mpaka uhakikishe kabisa kwenye ulimwengu wako wa ndoa umekuwa shwari. Alafu kesho tukutane kwenye part 2. Kama ukutolea sadaka pale mwanzo maombi haya, kama nilivyosema, hakikisha unatoa sadaka yako kwenye 0768205871. Natamani kila mmoja anayemwamini Mungu kwa habari ya ndoa ashiriki tendo hili, afanye maombi haya, na uhakika utavuka. Kuna vizuizi nimeviona vinaanguka, kuna watu nimeona wanavuka kwenye hiki kipengele. Ndoa yako ninaiona. 0768205871. Tolea sadaka. Hiyo ni nambari ya M-Pesa, jina litakuja Emmanuel. 0768205871. M-Pesa, jina litakuja Emmanuel. Alafu tukutane tena day 2. Huu ni mwongozo tu nimekupa, angalau upate ile picha ambayo unataka uone ni nini unataka ukifanya kwenye haya maombi. Shalom, ang'ang'ana kwenye maombi.